bro anawaambia unaona tuktuk ilikuwa na tairi nne lakini mmoja ikapigwa heartbreak ikaenda kusikia vibaya huko kwa mawili bar wala nasikia unaona mchanga mtaka ikupa sukari lakini ikawaacha shughuli chance mtoto mdogo mjini njoo kambeke wacheni niongee na mamako sasa chapkati naweza nisaidia 500 nifanye kitu oh mia hiyo tu hebu zungomba hata 200 nataka muniombe hiyo pia itaweza. Ah, nilikuwa natumia kama mfano sina eh. I witness ni kama drama ni kama video. I witness ni kama drama ni kama video. Haki ambuki ni mambo kani. Sorry Maguire.